Mlango unaofuata ni asutoratu wa ujubuha, wajibu wa kuweka sitra katika swala. Wakati mtu anatekeleza ibada ya swala, takiwa aweke sitra. Qala al-muallif rahimahullahu, wa kana sallallahu alayhi wa sallama yaqifu qariban min as-sutra. Hakika alikuwa mtume sallallahu alayhi wa sallam yaqifu, anasimama qariban min as-sutra, karibu kabisa na ile sitra. Hizi sitra sindo hii, anaisogelea kabisa hivi, yani kiasi ambacho iwezekana hata nafasi ya kupita ikosekane. Yani usiwe unaswali sitra hii hapa alafu huko kule yani uisogelee. Ni sunna, ni jambo zuri uisogelee, kiasi ambacho hata mtu katika kupita anapata dhiki. Anasema qariban min as-sutra, yaqifu qariban min as-sutra, alikuwa akisimama karibu na sitra. Fakana bainahu, ilikuwa kati yake mtume, wa baina al-jidari, na kati ya ukuta ambao ndio sitra yake, thalathata adhru'i, ulikuwa na dhira ngapi? Dhira tatu. Dhira tatu, kwa hiyo zihesabu dhira tatu. Shebo, kwa hiyo zihesabu dhira tatu, tuzoni nzipi? Ya ndio unahesabu hivyo katika msu nani huyu ana swali kivipi? Yani sijakuelewa unavyozungumza. Yani hadithi inatueleza kuwa kati yake, kati ya ukuta na mtume aliposimama, pana dhira ngapi? Dhira tatu. Zitimie tatu. Kwa hiyo si vibaya akasogea tena, akasogea tena, yaani ukawa huko, labda tukaenda mpaka dhiraa moja, yaani dhiraa moja umesogea mbele. Kutoka pale uliposogea mpaka mbele kuna dhiraa mbili au unarudi nyuma sasa kwenye dhiraa moja ili upate nafasi ya nini? Ya kusujudu. Shamaliza shekhe. Anasema wabaina, fakana bainahu wa baina aljidari thalathata adhru, kulikuwa na dhiraa tatu. Wa baina mawdhi'i sujudihi wal jidari mamaru shatin. Wa baina mawdhi'i sujudihi, na kati ya eneo la kusujudu kwake, wal jidari, na nini? Na ukuta, mamaru shatin, kuna mapito ya nini? Ya mbuzi. Mamaru ni mapito, yani mtume sallallahu alaihi wasallam, ukuta si ndio sitira yake? Sasa pale anaposujudu panakuwa kichwa kinapoishia huku mbele, huku kunakuwa kumibakia nini? Eneo ambalo anaweza kapita nani? Mbuzi. Sasa tunaelewana? Hii ndio maana yake, kuna mamaru shati. Imekuwa imebakia ambao wanaweza kupita mbuzi. Wakana yakulu, na alikuwa anasema, la tusalli illa ila sutra, usiswali illa katika sutra. La tusalli illa ila sutra, usiswali isipokuwa uswali hali ya kuwa umeelekea sitra. Wala tad'u ahadan, na wala usimwache yoyote, yamuru apite, baina ya daika mbele yako,
لا تصلي إلا إلى سترة وسيسوالي إسكوكوا كفيلك يا سترة ولا تدعو أحدا نوالا وسموتي يويوتي يمر أبيتي بين يديك مبلي yako unaswali umeka sitra usikubali mtu akapita mbele yako fa in aba akikata mtu umemzuia haelewi ajifanya mkorofi fal tuqatilhu basi mpige chezeshe kichapa hapo kio kwenye swala ehe mtandika na mwanachuoni Ibn Qudama anasema na kama atapita mtu ukamzuia ima kwa nguvu kisha akafariki anasema hakuna kawat wala hakuna fidia sio kulipiza na kisasi ha, hakuna kwa sababu wewe umetekeleza amri fa in aba faltuqatil wa kikatam pige fa inna ma'ahu alqarin hakika ana yeye sheitani قرين شيطان الله سبحانه وتعالى سيما ومن يعرض عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين إلى أن بان قوز أوتاجه الله سبحانه وتعالى نقيد له شيطانا تنم بمبكي شيطاني فهو له قرين ويدون قوارك ياكي kwa karini rafiki anilmar ila tasal wabsir karinahu mtazame yule rafiki yake kwa karini ni yule ambaye unatembea naye unasubiana naye sasa mtume anasema mtu anayelazimisha kupita katika sitra mpige kwa sababu huyo ana shetani ambaye ameambatana naye wayakulu na anasema idha salla ahadukum ila sutra pindi anaposwali mmoja wenu katika nini katika sitra mbele yake ameweka sitra faliyadmu minha basi aikurubie aisogelee nini ile sitra asiwe mbali nayo faliyadmu minha aisogelee ile sitra yake la yaqta'u ash-shaytanu alayhi salatahu asikate shaytani nini swala yake la yaqta'u ash-shaytanu salatahu asikate shaytani swala yake wallahi kuna hikma kubwa katika utulivu yani kama unaswali na umeweka sitra na haukuweka sitra swala ambayo ina umeweka sitra inakuwa na utulivu sana wewe jaribu hata ile watu wakiswali wakimaliza kuswali wewe chukua sitra kuiweke swali alafu siku nyingine wewe uswali watu wanapita pita tu mbele yako pale tulivu ni tofauti kati ya kuweka sitra na kuto kuweka sitra wa kana ahyana na alikuwa mtume mda mwingine sallallahu alaihi wasallam yataharra salata alikuwa anaswali swala yataharra manake yusalli salata alikuwa anaiswali swala inda al-ustuwana katika katika nguzo inda al-ustuwana katika nguzo alati ambayo kwamba fi masjidi hii ipo katika msikiti wake na katika kitabu ad-dura rusania wanaeleza ya kuwa kupitia hadithi hii si vibaya mtu akawa ana sehemu maalum ya kuswali nini kuswali sunna lakini kauli mwanachuoni alimamu Suyuti anasema ni makruhu na wala haipendezi mtu kuwa na sehemu maalum kufanya itwan. Itwan ni mtu kujiwekea eneo maalum la kuswali, haondoki isipokuwa yani kila akiingia msikitini ndio eneo lake. Ile ilikuwa haipendezi. Baadhi ya wanachuoni wanaona kwa maana kuna wengine wanaona kwamba ni jambo linapendeza tu lile anini ubaya wote, wengine wanaona kuwa ni makruhu. Wakana na alikuwa mtume swalla idha swalla anaposwali fi fadha'in katika maeneo ya wazi, mfano katika viwanja, laisa fihi shay'un
hakuna eneo hilo chochote yastatiru bihi cha kuweka nini sitra. Alikuwa mtume idha salla fi fadha, anaposwali katika maeneo ya wazi, laisa fi shay'un, hakuna katika maeneo hayo nini kitu yastatiru bihi cha kuwekea nini sitra. Gharaza, anasimika baina ya dayhi mbele yake hirbatan, kijimkuki. Gharaza, anatundika au anakita baina ya dayhi mbele yake hirbatan, kijimkuki. Fasalla ilaiha, anaswali mbele ya kijimkuki kile, wanasu waraahu, na watu wakiwa wako nyuma yake. Fasalla ilaiha wanasu waraahu, anaswali katika kiji mshale kijimkuki hicho, wanasu waraahu, na watu wako nyuma yake. Wa ahyana, na mda mwingine, kana yuarridu, alikuwa, kana yuarridu, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallama yuarridu rahilatahu, anaweka kipando chake. Sallallahu alaihi wasallam yuarridu, anaweka rahilatahu, kipando chake. Fayusalli ilaiha, anaswali akiwa amekielekea kile kipando chake. Yani baadhi ya nyakati Rasulullah alikuwa anaifanya sitera yake kuwa ni mnyama wake. Tuko pamoja? Kana yuarridhu rahilatahu, alikuwa mda mwingine anaweka kipando chake. Fayusalli ilaiha, kwa hiyo anaswali ilaiha, kuielekea nini? Kukielekea kile kipando chake. Mepaona? Kipando wa pili. Fayusalli ilaiha, kwa hiyo anaswali kuielekea kile kipando chake. Anamchukua ngamia anamweka mbele, alafu anaswali. Kwa hiyo ngamia yule anakuwa ni ndio sitira yake. Ngamia ni watulivu. Ngamia ni utulivu. Yani ngamia sio yule kamwacha tu hapo sana kiongozi wake. Yani wanasema ngamia katika maajabu yake, yani yule kiumbe ni kiumbe wa ajabu sana. Wanasema inawezekana ukatoka na ngamia ukapita naye njia hii ya bichi ukaenda naye, lakini siku nyingine ukimpitisha hapotei, anapita kule kule ulikomuelekeza. Siku hii siku moja tu, yani leo nimepita naye ni njia hii ya kwenda bichi, siku nyingine sina haya tena nianze kumuongoza huko, namwacha tu ananipeleka mwenyewe mpaka pale tutakapofika. Ibn Allah subhanahu wa ta'ala akamzungumza kwenye Qur'an, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, kwa nini hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Kutajwa vile, Allah ana maana kubwa sana kwa yule ngamia. Sasa ni kwa mtu tabia yule aliyempa ruhusa aliye ngamia, ni kiumbe wa ajabu sana, kiumbe wa ajabu mno mpaka ambiwe. Nasemekana hata katika kumchinja pia, yaani wanakaifia fulani wanatumia hata kumchinja. Si hivi hivi tu, wewe kwanza nyama lirefu unafikiri utage tumwangishaji wewe, usipoangalia atakuchinja wewe. Katika moja ya vita walipopigana vilivyokuwa vinaongozwa na Khalid bin Walid, Khalid bin Walid aliambiwa kuna njia ya Iraq wasipite, ile njia ina majangwa, hakuna maji. Khalid akasema mimi nitapita huko huko.
akapita kweli kufika huko mbele mbele jeshi lina watu wasiopungua 20,000 kufika huko mbele sasa jeshi linajaa kiu wafanyaje ikabidi wawachinje wale ngamia wana sehemu wanahifadhi maji wakawachinja wakanywa maji wakaokoka katika safari yao kwa hiyo ni miongoni mwa maajabu ya mnyama huu naam jawali hii ni nani wa hadha khilafu salati fi atani al-ibil na hii ni tofauti khilafu salati ni tofauti na ile swala inaoswaliwa fi katika atani al-ibil katika mazizi ya nini ya ngamia kuna hadithi mtume anakataza kuna maeneo saba haifai kusimamisha swala miongoni mwa maeneo hayo ni katika mazizi yale maeneo wanayo lala farasi kwa Sheikh hapa anasema kumweka farasi mbele alafu ukamfanya kuwa ni sitra yako hii ni tofauti na ile swala inaoswaliwa katika mazizi ya nini ya ngamia sisi tunaelewana hapo yaani kuswali katika mazizi ya ngamia haifai yaani maeneo wanayolalia nani ngamia haifai kuswali sasa hapa hii hadithi natuambia mtume alikuwa anamweka nini ngamia mbele si tunaelewana sasa hapa tunajiuliza inakuwaje kumweka ngamia mbele na eneo analolala nani ngamia ni maeneo tofauti sina eleweka nikisema hivi hawa Sheikh hapa anatueleza anasema wa hadha khilafu swala kumweka ngamia mbele ni tofauti na ile swali inaoswaliwa fi atwani ibili katika mazizi ya nini ya ngamia yani kumweka ngamia mbele ukamfanya kuwa ni sitra hii ni tofauti na swala utakayoiswali katika zizi la nini kwa sababu lile ni eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya nini ya ngamia lakini kumchukua ngamia tu na kumweka mbele tu ukaswali hii haina tatizo mbele bila kuhisi eh yini bila kutokana na kumweka mbele na kutafuta yani hapa natofautisha utofautishe kati ya kumweka sitra na na kuswali katika eneo lake ambalo ngamia ndio anapumzika Nimeelewa Sheikh? Hapo umenipata? Sheikh Sule umenipata? Fa innahu hakika naha anna mtume amekataza kuswali katika maeneo ya nini? Maeneo anayolala nani? Ngamia. Ama kumweka nini? Kama sita ukamchukua tu ukamweka sitra, hii haina tatizo. Wa ahyanan na muda mwingine kana ya'khudhu rahla mtume alikuwa anachukua kipando yani ngamia fayaadilu kisha anampindisha kidogo fayusalli ila akhiratihi kisha anaswali mwisho wake yani muda mwingine hamweki ana fayaadiluhu ile kumpindisha yani unamsogeza kidogo huyu si ndo ngamia mimi si ndo niko hapa na swali ilitakiwa anaswali ni huyu kwa hiyo mtume fayaadiluhu ana mpindisha kidogo anamsogeza hivi. Hilo ana kisha anaswali mwisho mwisho wake. Yaani huu mwisho huu ndio unakuwa ndio nini? Ndio sitra. Tuko pamoja hapo. Anasema fayaadiluhu fayusalli ila akhiratihi anaswali mwisho wake. Wa kana yaqulu na alikuwa mtume anasema idha wada ahadukum pindi anapoweka mmoja wenu idha wada ahadukum pindi anapoweka mmoja wenu baina yadaihi mbele yake mithla mfano muukhiratir rahali kile kiti cha nini changamia muukhiratir rahali ni kile kibao kinachowekwa juu ya mgongo wa sasa kinakuwa ukikitoa kikiweka hapa kinakuwa ni kikubwa kidogo sasa mtume anasema anaposwali pindi anapoweka idha wadha ahadukum pindi anapoweka mmoja wenu baina ya dehi mbele yake mithla mfano muukhiratir rahli wa kile kiti cha ngamia
فليصلي بس ناسوالي ولا يبالي ولا سيالي من مر وراء ذلك يلا تكايبيتا مبلي انيني يعني يا هيتو كيتي من مر يلا تكايبيتا وراء ذلك مبلي سيو ndani مبلي انيني يا هيتو كيتي اكيبيتا ndani unamzui hataki makofi ehe ya kibao kuna watu wana zile hadithi wana hawataki ile hatua ya mwanzo, wanataka ile hatua ya pili, mara aminkum ile ya juu kabisa, aminkum munkaran falyughayyirhu biyadi, huyo ukija tu kibao. Huyu mtume asema akivuli kwamba na ume tulia tunarejeshewa. Atuuliza kwanza, wewe ndio umempiga kibona akarejesha, unafanyaje? Unafanyaje wewe mda huu? Na mwingine pia uangalie, inawezekana huyo anayepita ni mtu ana nguvu, kamtandika akakupunja. Ndio maana anasema katika ile kuzuia hasira, asiwe mtu anazuia hasira kwa sababu fulani hamwezi. Mtu amekukasirisha unasema wewe ni hivyo tu kwa sababu dini imekataza kupigana, lakini ningekuonyesha kumbe kwa sababu humwezi. Iwe kweli unamweza, unaweza kumfanya chochote, lakini ukajizuia. Hiyo ndio maana ya kuzuia nini? Hasira. Sio kwa sababu humwezi yeye ndio ajizuia nini. Hapo utakuwa hujafikia katika yale makusudio. Kwa hiyo mtume anasema faliusalli wala yubali, aswali wala sijali, mamara waraa dhalika, yule atakayepita mbele ya kile kiti. Wasalla maratan, na aliswali mara fulani mtume, ila shajara, mbele ya nini? Ya mti. Wasalla maratan ila shajara, kuelekea mti. Wakana ahyanan, na mda mwingine, yusalli ila sarir, anaswali akielekea nini? Kitanda. Yani kitanda ndio nini? Sitira yake. Wa Aishatu radhiyallahu anha, na bibi Aisha radhiyallahu anha, mutajiatun alayhi, akiwa amejiegemeza katika nini? Katika kitanda. Tahta qatifat, tahta imekuwa shakali gani? Kwa sababu nilikuwa mnalisoma ile neno, najua imewekwa shakli kwenu. Tahta katifatiha, chini ya nini? Ya mto wake, chini ya mto wake. Kwa hiyo wanasema baadhi ya riwaya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali, Bibi Aisha kwa maana alikuwa anaje, alikuwa hayuko juu ya kitanda, bali amejegemeza kwenye kitanda, yani ameegemea kitanda, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam muda huu anaswali. Wa kana sallallahu alaihi wasallam la yad'u shay'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haachi chochote, yamuru bainahu, kipite mbele yake, wa baina sutra, na kati ya nini? Ya sutra. Alikuwa haachi kitu. Fakad kana yusalli, hakika siku moja Mtume alikuwa anaswali, idh ja'at shatun, mara ghafla ja'at shatun, akaja mbuzi, tasaa baina yadayhi, akitembea mbele yake, yani atakupita yule mbuzi, fasaaha, Mtume akamtangulia yule mbuzi, alikuwa atakupita mbele fasta, Mtume akaenda kuziba njia ili asipite. Mfano wewe una swali hapo,
alafu ukaona huyo anahangaika hangaika huko unafanya nini? Eh, unasogea mbele. Kwa hiyo fasaaha ameelezwa namba chini hapo na kwenye namba 9 Isa bakaha akamtangulia. Fasta mtume akaenda mbele kumtangulia yule yule mbuzi hatta alzaka baknahu mpaka mtume akaenda kulikutanisha alzaka akalikutanisha baknahu tumbo lake bilhaiti na ukuta ili yule nani yule mbuzi yule asipite wa marat min waraihi alafu yule mbuzi akapita wapi akapita nyuma moja hatta alzaka batnahu mpaka akaliambatanisha tumbo lake bilhaiti na ukuta wa marat min waraihi na yule mbuzi akapita wapi akapita nyuma yake. Unajua mbuzi bwana usema kweli ni mnyama ambaye hajielewi kidogo kwa wanyama wote. Mbuzi bwana hajipati. Sio kondoo. Hata kondoo ana matatizo yake na yeye. Lakini mbuzi hata mbuzi unaweza ukakutana nayo njiani inakutazama hivi kama inakujua yeye. Kumbe hata ina mambo yake. Lakini inakutolea macho kama inakujua au inakufananisha na mtu fulani. Mbuzi. Kwa hiyo mtume akasogelea kabisa. Kwa hiyo mtu anaposwali inapendekezwa yani usogee wapi? Uisogelee sitra yako hiyo. Ili mtu asiweze kupata nafasi ya kupita pale. Wasalla salatan maktuba na akaswali swala ya faradhi. Fadhamma yadahu mtume akakusanya mikono yake. Yaani hivi. Masaba yuna mtume anafanya hivyo. Kuna nini kwenye swala? Fadhamma yadahu akakusanya mikono yake. Falamma salla alipomaliza kuswali qalu masahabu akasema ya Rasulullah ahadatha fi salati shay'un hivi kimezuka katika swala chochote? Ahadatha fi salati shay'un je kimezuka katika swala chochote? Qala mtume akasema la hapana illa isipokuwa anna shaytana hakika shaytani arada alitaka aniyamura apite baina ya dai ya mbele yangu. Arada alitaka aiyamura baina ya dai ya kupita mbele yangu. Fakhanaktuhu nikaanza kumkaba. Fakhanaktuhu nikamkaba hatta wajatu mpaka nikahisi burda lisanihi au barda lisani nikawa nahisi kabisa nini ubaridi wa ute wake. Lisani hapo inakusudiwa luab ute. Ala yadaya katika mikono yangu, yani mtume alimkaba alimkaba mpaka yule jini akawa anatoa ute ukawa unadondoka katika mikono ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Waimullahi napa kwa Allah, laula ma sabakani ilaihi akhi, lau kama asinge nitangulia ndugu yangu nani Suleiman, laula ma sabakani ilaihi, lau asinge nitangulia kwa huyu jini akhi Suleiman ndugu yangu nani Suleiman, la rutubitwa ila saria, yule jini angefungwa katika nguzo. La rutubitwa angefungwa ila saria katika nguzo, min sawari almasjidi katika nguzo za pale msikitini. Lokuma Suleimani aliomba dua akasema ya Rabbi ufalme wangu naomba asiufikie yoyote baada yangu. Na kweli Allah akakubali dua ya nani? Ya Nabiiullah Suleimani. Nabiiullah Suleimani alikuwa na uwezo wa kuamrisha majini na kuwachapa na kuwa yani kuwatumikisha na kuadhibu kwa kileta jeuri. Sasa ufalme huu Suleimani aliomba asipewe yoyote katika manabii zaidi yake. Na Allah amekubali nini? Amekubali dua yake. Ndio mtume anasema kama Suleimani asingenitangulia mimi, asingenitangulia kuomba ile dua, basi hao majini hata mimi ningewashughulikia. Baadhi ya wanaochuoni wasema yawezekana mtume aliacha kumshughulikia huyu jini ima kwa sababu ya kushindwa kumshughulikia kwa sababu ile dua inafanya kazi
au aliacha kumshughulikia kwa sababu ya kuheshimu nini wito wa ndugu yake nani Suleiman, kati ya hayo mambo mawili. Kwa hiyo mtume asema kama asingenitangulia ndugu yangu Suleiman, basi huyo jini angefungwa katika sari ya nguzo, katika zile nguzo za msikiti, hata yatifa bihi, mpaka waje kumchezea. Yatifa bihi, wamchezee wildanu ahli Madina, watoto wa watu wa Madina. Yani mtume angetaka afungwe ule jini, vitoto vije vianze kucheza cheza naye ule jini. Famani istatwa, yule mwenye kuweza, alla yahula bainahu, kisipite kati yake, alla yahula, asipite bainahu kati yake, wa baina alqibla, na kati ya qibla, ahadun yoyote, faliyafal na afanye. Famani istatwa, mwenye kuweza, alla yahula bainahu, asipite, yani mwenye kuweza kutengeneza kufanya kitu ili asipite yoyote kati yake na qibla, faliyafal na afanye. Kiona nikifanya hivi hataweza kupita mtu, asifanya. Wakana yakul, na alikuwa pia mtume anasema, idha salla ahadukum ila shay'in, pindi anaposwali mmoja wenu ukielekea kitu, yasturuhu, kinachomsitiri, minan nasi, na watu, fa arada ahadun, kisha akataka mtu, ani yajitaza baina yadaihi, kupita mbele yake, fa arada ahadun, akataka yoyote, an yajitaza, kupita baina yadaihi, mbele yake, faliyadfa'a fi naharihi, basi amzuie katika kifua chake, namzuia, faliyadfa'a fi naharihi, amzuie katika kifua chake, yani msukume kwenye kifua, msukuma huko. Waliyadra'a mastatwa, katika riwaya imekuja waliyadra, ukiona mabano yamewekwa hivyo maana katika riwaya au katika matamko, katika matamko haya mabano yanatofautiana, simeona hiyo. Ukiona bano hilo maana yake wa fil lafzi, waliyadra'a mastatwa, amzuie awezavyo. Unaswali akataka mtu kupita, mzuie uwezavyo. Wa fi riwaya faliyamnaahu marataini, mzuie mara mbili. Mzuie mara ya kwanza, mwekea mkono, haelewi. Mara ya pili, haelewi. Fa in aba, sasa akikataa mara ya pili, faliyukatilhu, ampige, ampige. Kwa nini? Fa innama huwa shaitani, hakika huyo ni nani? Shaitani. Yani hapa kuna tawili mbili, ima kwa maana kama ile hadithi ya mwanzo inavyosema, fa inna ma'ahu qarin, kwamba ana nani? Ana shetani, au yeye mwenyewe kwa maana anafanya vitendo vya nini? Vya kishetani. Majini mashetani, kuna mashetani watu na kuna mashetani hata Qur'ani atueleza hivyo. Na mmoja katika mufasirini, katika tafsiri Imamu al-Qurtubi, wanasema mashetani wa kibinadamu ni hatari sana, maana hata ukiwasomea rukia huwa hawaondoki. Kina mashetani wengine waweza kusoma adhkari akaondoka. Wakana yakulu, na alikuwa mtume anasema, lau ya'lamu al-maru, lau angetambua yule mwenye kupita, baina yada il-musalli, mbele ya yule mwenye kuswali, lau ya'lamu al-maru, lau angekuwa anatambua yule mwenye kupita, baina yada il-musalli, mbele ya yule mwenye kuswali, madha alayhi, kitu gani anachokipata katika madhambi. Ingekuwa mtu anajua madhambi anayoyapata kwa sababu ya kupita mbele ya mtu mwenye kuswali, lakana ayatifa, basi angekuwa yeye kusimama kwake 40 miaka 40 khairan lahu, ni bora kwake, min ayamurra baina yadaihi, kuliko kupita mbele ya mtu mwenye kuswali. Yani kama utaamua kupita mbele ya mtu mwenye kuswali, madhambi yake ni makubwa mno, kusimama miaka 40 ni bora kuliko kupita mbele ya mtu mwenye kusimamisha swala.
Na riwaya hii haikueleza, haikutaja miaka 40, lakini ziko riwaya zimeeleza. Kila katika Taisiru al-Alam wameeleza katika mlango wa sitara katika sharhu yake. نتوقف هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.